tunafanya agano na jamii yetu wa Meru, ile inaitwa partnership in governance and development. Kwa sababu hii ni mwamko mpya. For the first time, tunafungua roho yetu. Mzee Abdullahi Ajgonjobi amesema, historia ya hapa Isiolo hii, watu wengine walikuja wakaharibu historia. Wakati hizo, watu wamekaa wakiwa wanajua ni jirani, ni watu moja. We need to come together, tufanye kazi pamoja, na hakika Mungu akitusaidia tutapita, na tumesema we have to work with the Meru community this time round. You have the stake in the government. Mimi ndugu yangu kinywa nimetafuta yeye, tumekaa na yeye, nimemwomba yeye aachane na hata mambo ya governor. Nimemwomba kwa sababu he was running for the governor. Nikamwambia ndugu yangu, wacha tufanye partnership na wewe, unisaidie tafadhali sana, na mimi nitamshikilia mkono. Unajua county ina governor, deputy governor na county secretary, sio? Yeah. Nikaambia county secretary yangu itakuwa kinywa. Number 3 in the government. Na sio pale tu, nikasema wa Meru, we have 7 ministers in the government. Mmoja atachukua Meru bado. Nasema we have about 12 chief officers who are willing to tapate wa Meru. Kwa sababu town hii needs a manager ya wa Meru. Municipal manager nitapatia Meru. Public Service Board, yes, nitapatia membership kwa Meru. Nitakuita jamii wote tukue pamoja, nifanye hii pronouncement, na sio kitu wa mdomo tu, ni kitu tutaandikiana. Na tutaandikiana mbele ya mawakili. Sawa sawa? Yes. Mimi ni mtu ninaelewa sheria, na kama wazee walivyosema, na mimi ni mtu niko na ahadi.